Ibana mambo vipi, niko hapa kusogezea wasifu wa striker ambaye anatajwa kuja kuisi mikoba ya Fiston Kalala Mayele baada ya kuonesha dalili za kutaka kuondoka, na klabu nyingi zimekuwa zikihitaji huduma ya striker huyo hatari wa klabu ya Yanga. Anaitwa Sudi Abdallah. Sudi Abdallah amezaliwa tarehe 5 ya mwezi wa kwanza mwaka 2000 na kwa sasa ana miaka 23. Amezaliwa katika nchi ya Burundi na ana urefu wa futi 5.9. Anamudu nafasi ya mshambuliaji na kwa sasa anacheza katika timu ya Uchin City ambayo inashiriki ligi kuu nchini Malaysia. Anavaa jezi nambari 10 na timu alizopitia toka anze maisha yake ya soka 2019 alianza kucheza katika klabu ya Vitalo ya kutoka nchini Burundi. 2021-22 alicheza katika klabu ya AC Kigali kutoka nchini Rwanda. 2021-22 alicheza katika timu ya Faisal kutoka nchini Jordan. 2021-22 alicheza katika timu ya Sangsad KC kutoka nchini Bangladesh. 2022 hiyo alicheza katika timu ya Al Naifat FC kutoka nchini Iraq, na 2023 anatumikia timu ya Kuching City FC ambayo inashiriki ligi kuu huko nchini Malaysia. Huyu hapo ni striker ambaye anahusishwa kwa 80% kuja kujiunga na klabu ya Yanga baada ya Fiston Kalala Mayele kuondoka, na taarifa zinasema atakwenda kujiunga na klabu ya Piramidi ya nchini Misri ambao wameweka pesa ndefu sana ili kupata sahihi ya mchezaji huyo. Hii hapa ni channel yako pendwa kabisa ya Micmac Sport 360. Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment na kufuatilia pia katika mitandao yetu ya kijamii, Facebook, Twitter, Threads na sehemu zingine zote kama Instagram. Asante na msikilizaji.